kwa jina naitwa Ibrahim Tamba. Nasema so upepo ama vivyo hivyo nasema management kwa sababu mimi toka nianze boxing sijawahi kukaa kwa chini ya management yoyote. Siku zote nakaa nipo mimi kama mimi na player mimi mwenyewe kama mimi. So haya ni mambo ambayo yapo kutokana kasi kila siku ninavyoenda vizazi vipya vinafufuka nao vile vile natakiwa wakae wacheze kwa fursa nazo zile zinawakuta. So jambo la kukaa la kulisikitikia sana kwa sababu mchezo huu ni wa kwetu wote. So kama tukae tutake kucheza sisi tu peke yetu. Sasa hivi nimefurahi kidogo kwa sababu bondia ambao nawataka mimi wote walipata kupita kwangu. Nadhani so wengi. Ni mabondia watatu tu ambao walipata kupita kwangu. Ndio hao ambao mimi nahitaji kwa sababu wengine ndio kama hivyo hawapo tena duniani kwa sababu siwezi nikazungumzia. Kwa nilimsikia alikuwa anazungumzia Gongo la Mboto, Pugu si wapi, Chanika si wapi. Sasa nataka nianze na wao ambao wako Gongo la Mboto, Pugu, Paulo Kamata. Paulo Kamata ni bondia ambaye tumepigana naye mara moja, yeye nikanipiga mara moja, nimempiga mara moja. Bondia wa pili Hussein Itaba akanipiga mara moja, nimempiga mara moja. Bondia wa tatu Joseph Maigwisa. Yeah. Yani ni yao ni mabondia ambao nataka na mara nyingi sana wanawaota na wataka leo kesho. Messi yani kama nilivyowataja. Soma nilivyowataja ni wapanga kwa list hivyo no. Yoyote ambaye anakuwa tayari kukaa kukanyaga na kucheza na mimi basi iko poa. Ah, kwa ile mchezo jinsi mimi nilivyoona. Akili na mchezo vile vile zikopo kwa mizidiana kwa sababu kwa upande mwingine Itaba kama Itaba alikuwa na mchezo wa kukurupuka na yule mwenzake kam yani kamteka tu kimchezo na Itaba kaingia kwenye mchezo kwenye mfumo wa Maigwisa. Kwa hiyo Itaba yeye kashapotea toka mwanzo kwa sababu alifuata mchezo wa Maigwisa. So Maigwisa alipoingia kaingia kuvuruga na Itaba naye kawa na inde ya ungo huko. Lakini mwanzake baadaye kaja akabadilika lakini Itaba kaendelea kuwa huko ana force. Ah, mimi nataka nilime mechi. Sihitaji kwa sababu ya namba hapo alipofika. No. Mimi nataka nikae nimthibitishie kwamba mimi ni blaza yake. Umeona? Na alichokupo nacho kwangu si kitu. Kwamba mwanzo ilipata kutokea ilitokea ndivyo asiyekubali kushindwa si mshindani na isitoshe vile maandalizi yenyewe ilikuwa si sawa. Kwa sababu ilikuwa so fight yangu mimi nilicheza bondi ya mbadala tu. Sikujiandaa kwa ajili yake. Ah, yani mimi hapo sina mtu ambaye akakaa kumgea neno lolote. Ila tu nalitoa moja tu kwamba kwa wote. Ataika jaribu kukaa chini mezani na promoter pamoja mimi tukikaa tatu mimi promoter na yeye. Ajue tu atoboi. Ni neno moja tu. Yangu na uhakika nayo na maana nikasema kwamba atoboi. Ila knockout huwa iko hivi, knockout haifosi, knockout ipangwi. Knockout inatokeaga tu automatic. Kwa sababu kila mmoja anakaa anafanya mazoezi na kila mmoja anakaa anakusudia matokeo mazuri. So siwezi nikasema nikajikita moja kwa moja eti nitampiga knockout. Umeona? Knockout inakuja. Inakuja inapotokea.